back, am I not? So we can also... I think I'm going to go. I say, go. You got to get a kid daddy. Can they? Yeah, there. Makubwa. Yani ukisikia uchuno na uchimbi ndio huu mnaoniletea nini ndani ya nyumba? Unakifanya nini? Sitaki kidudumizi. Tena ukelele uniambie alohusu hapa, usinibadilishie maneno. Unafanya nini? Unafanya nini na mume wangu? Wewe ni kwa nampakua kaka amevimbiwa. Ehe, alokubaruhusa kumpakua nani? Hasidi nari visadi wa motoni, we hasidi fojari visadi kisutu, so kwa na haya malaya mkubwa we. Kwa hiyo wewe umeona utoke huko likotoka uje kumpakua mume wangu, sindio? Mimi wenye nafanya nini? Kama kavimbiwa mimi sindo kumpakua. Kwa hiyo leo mmenidhihirishia nyinyi umundani huwa mnapakuana, sindio? Nakuuliza wewe, usitole macho mie. Mijicho mibaya kama ndubu hii. Tena mtoto simtafutie kesi. Naomba mtu ndio uko napakulia huko. Naomba. Mkishiba mnapakuana, mkiwa na njia mnapakuana. Wewe unajua kupakua sana wewe, malaya usokuwa na bahati wewe. Una bashuka nini wewe? Wewe unafikiri unashughulisha wewe? Unanitisha na kitu gani wewe? Wewe umenikuta mimi sasa hivi nina tumbo tu. Kwa nini? Hiyo miusi yako unaovaa zile skin tight za sponge kwa nini sijui? Au mkorogo wako wa kiduka cha usiku? Kahaba mkubwa wewe. Malaya usokuwa na bahati. Na wewe kelele. Kelele wewe. Unaongea nini? Unaongea nini wewe? Malaya mkubwa wewe. Narudi na wewe kisabu usokuwa na haya wewe, nyoo malaya mkubwa wewe, mwanamke hujafundwa wewe. Sijui kabila gani msungo wewe. Una haya kabisa wewe. Wewe umeona wapi mume wa mtu anashikwa shikwa? Umeona wapi mume wa mtu anapapaswa bila idhini ya mke wake? Umeona wapi? Kwa hiyo mmeona mmefanya mbofanya. Haikutosheka. Nilizakushangaa mwanamke mzuri kama wewe kwa mahipsi yako ya bandia. Huyu bwana akuache, msikae mnapapasana wala mnatekenyana tekenyana. Kumbe mnapakuana. Sasa nakwambia aje, utanita jina langu la utoto. Nipakue! Wewe unawasho ambaye anakuomba kwa watu, nipakue. Nakwambia wewe mtoto, kama hukunipakua utanijua leo na utanita jina langu la mtoto Fafluku wewe. Nipakue. Nasema nipakue. Nipakue. Na mimi nimeshiba, na ukishakunipakua mimi nakupakua wewe mwana haramu mkubwa. Ah, nipakue. Nipakue, wasibingwa papo hapo kupakua. Wewe sibingwa kupakua. Naomba wewe si bingwa kupakua wewe, eh? Si bingwa kupakua wewe. Nipakue. Nakwambia nipakue. Nipakue. Na unaongea nini wewe? Unaongea kitu gani? Ngoja. Idaya wewe nenda. Na idaya, sorry. Na nani naenda maana sasa? Kwaona nyo kila kimbiza nini? Malaya mkubwa wewe usokuwa na haya. Ninakujia bwana wewe. Kwa hiyo wewe umeona kukupakua ni huyu Vanessa, si ndio wewe? Ila unajua nini mke wangu? Una haya malaya wewe. Dogo janja, nilikwambia yako yamaliza. Umemweka huyu wewe ni mimi ulinioa. Ina maana thamana na wazee wako, eh? Huyu ndio chaguo lako, si ndio? Sasa nakwambia kipatapo. Utakuwa unaniua. Unaniua. Ndio utaanguka hivi. Ndio mwisho mikupigwa na mimi. Ndio. Nakukana nguo. Utaniua. Mwanamume. Ndio utaumia. Mke wangu nini sasa? Utafanya uzidiwe bure. Niache. Natani kipa ikusu. Niache zidiwe. Katakini na humalaya tamkomesha. Umundani tamkomesha miri seo dankuro. Hii nyumba ya mwanamke mwenye heshima zake. Mtu mzima mwenye heshima zake. Najuta kuolewa na mtoto mdogo. Yote kwa ajili ya mtoto mdogo. Nyo, bado hujamaliza yako we. Zipu yako iko wazi we. Njoo nipakue na mie. Njoo saja kupakua. Njoo na mimi unipakue. Na nitakupiga wewe siku moja. Nitakukaba mpaka nikuue.